Hii ni Nei TV, nipo hapa na mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Minaki. Kuna ubunifu ambao anao, ubunifu huu ni mzuri. Ametuonesha, ametengeza gari ambayo inatumia nyaya juu kwa juu, tunaona kwenye katuni, tunaona kwenye movie. Mimi naitwa Kinyunyu, karibu Nei TV. Tumsikilize kijana, atueleze ubunifu wake. Kwanza unaitwa nani? Kwa majina naitwa Makuru Anthony Mahembega. Makuru, nimeona umeonyesha pale katika hafla hii ya kuhitimu kidato cha sita. Ndiyo. Mimi binafsi nimevutiwa sana na ubunifu wako. Sana. Unaweza kutuambia huu ubunifu wako huu ulikusukuma nini mpaka ukafanya hivi? Wake ni wachache sana. Nimeona taa zinawaka, gari inaenda nyuma, inaenda. Kwanza jina, kwa jina inaitwaje? Kwa jina inaitwa cable car, au kwa wengine waga naita taxi cable, lakini kwa lugha fasaha kabisa ya Kiswahili unaweza kuita tu gari lenye kutumia waya. Ni gari lenye kutumia waya. Ndugu watazamaji, umesikia, ni gari lenye kutumia waya. Tunaona kwenye ma TV, tunaona kwenye makatuni, tunaona kwenye movie mbalimbali. Kuna gari unaona kabisa gari inatembea naenda upande mmoja kwenda upande mwingine. Hapa ameionyesha hii. Hebu tuambie. Hii inatumia nini na nini mpaka inawaka, inawasha? Ni maana hapa naona kuna betri ya simu lakini umefanya na betri ya gari. Ndiyo. Hebu tuambie ubunifu wako huu umetumia nini na nini mpaka kufikia hatua hii, inaenda mbele na kurudi nyuma. Gari hii kama tulivyosema kwamba inatumia betri. Inatumia betri ambayo ndo kama source ya current kwenye hii gari. Lakini pia na system ya switch mbili. Switch hizi ambazo ni kazi ya moja ni kufanya gari iweze kwenda mbele, na kazi ya switch ya pili ni kuifanya gari iweze kurudi nyuma. Lakini pia gari hii ina taa nne ambazo taa mbili ni za mbele na taa mbili ni za nyuma. Ukiswitch on ni switch ambayo inaifanya gari iende mbele. Taa mbili za mbele zitawaka kwa maana kwamba gari muda huo gari inakuwa inaenda mbele na kumsaidia dereva aweze kuona. Lakini pia ukiswitch on switch ambayo inaifanya gari irudi nyuma, taa za nyuma zitawaka ili kumwezesha dereva kuona direction anayoenda ambayo ni nyuma. Lakini pia gari hii ina system ya mota mbili ambazo ziko hapa juu. Kuna mota ya kwanza, kazi yake ni kufanya zile movement za gari kwamba muda huu iende mbele, muda huu irudi nyuma. Lakini pia kazi ya mota ya pili ni kuzalisha umeme ambao unarudi tena kwenye betri. Kwa betri inakuwa ina muda wote inakuwa ina charge. Yeah. Ndugu mtazamaji, umesikia mwenyewe kwamba imefungwa mota hizo, mota mbili. Mota moja inaruhusu kwenda mbele na nyuma, afu mota nyingine ina support nyingine kufanya kazi ya maana kuzalisha umeme. Jamaa anazalisha umeme kutumia hichi kifaa. Pia unawasia nini? Manake hapa najua lazima ulipigwa shoti. Lazima kidogo kuna mtu alikukatisha tamaa. Maana naona umetengeneza kwa kutumia mabox lakini hujakata tamaa na gari imefanya nini? Gari mako. Unawasi nini ambao wako wewe makina hii ndio twako ni kuanzia form 2 kama two. Yeah. Form 2 mpaka leo form 6 na maana kama miaka 4 imefanya nini? Imepita na ndoto imekamilika lakini hajakamilika vile unavyotaka. Unawasi nini ambao wanawiwa kufanya hichi kitu kwa ubunifu ulioanzisha wewe? Nawasi kwamba wewe na moyo, kama kuna mtu anapenda kufanya mambo awe na moyo, maana changamoto ni kawaida katika kila kazi. Kama kwenye hii gari, kwenye kuibuni hii gari unaweza kuichaji ambayo chaji yake ni hapa. Wakati nabuni mara kwanza sikujua kwamba ile USB yake inaingiza umeme mkubwa. Unaona? Nikajua ni umeme wa kawaida tu. Lakini wakati nimeichomeka kuna sehemu, kuna nyazi kidogo zilikuwa zimesheki. Kwa kwenye kujaribu kwamba nyazi napitisha umeme au azipitishi, nikalamba. Lamba. Kwenye kulamba nilikuwa najua kabisa kwamba ni umeme ni wa kawaida, lakini kumbuka ile USB inapitisha umeme mkubwa bila kujua. Kwenye nilipolamba nilipigwa shoti ya ulimi. Unaona? Lakini bado nilikuwa na moyo kwa sababu matumaini yangu, yani ndoto yangu ilikuwa ni kukamilisha hichi kitu niweze kuona nimekitengeneza mimi kama nilivyohadisiwaga, nilivyoonaga jinsi ninavyofanya kazi, nikawiwa jinsi ya kutengeneza mpaka kufikia hapo. Kwa nawasi kwa wale wote ambao wanapenda kufanya hizi kazi au wanapenda kujaribu haya maswala, wasikate tamaa, wawe na moyo, changamoto ni za kawaida. Kwa ni jitihada tu, pia waweze kuwa wabunifu zaidi ili kutengeneza vitu ambavyo ni vikubwa zaidi, wasishie hapo. Yeah. Nadhani umemsikia mwenyewe, huyu ni engineer, anajiita engineer, ametengeneza hichi kitu. Usikate tamaa, amekueleza amepata changamoto mbalimbali, usikate tamaa. Huyu ametumia taaluma yake.
PCM imeonyesha matumaini, kweli PCM imefanya kazi. Ili ya makaratasi imekuja kuonyesha kitendo na kitendo kimefanyika. Kumbe tunaweza. Tukijiamini tunaweza na tunafanikiwa. Asante sana.